Serikali kupitia Wizara ya Elimu yaahirisha ufunguzi wa shule za msingi na za upili kwa muhula wa pili. Hii ni Kangwana Media na mimi naitwa Charles Kangwana. Karibu mtazamaji na msikilizaji wa Kangwana Media, ni kwamba taarifa ambayo tumeipokea kupitia Wizara ya Elimu ni kwamba Wizara ya Elimu kupitia Waziri Ezekiel Machogu imeahirisha ufunguzi wa shule za msingi na za upili kutoka siku ya leo Jumatatu Aprili 29 mwaka 2024 kuelekea siku ya Jumatatu mwezi wa 5 na zungumzia tarehe 6 mwaka 2024. Aidha ni kwamba wizara hiyo imetoa taarifa mapema hii leo ambapo wamesema kwamba anajiri tu kufuatia hali ya mvua ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa kwenye taifa la Kenya. Nitanukuu baadhi ya maneno ambayo yameandikwa kwenye ujumbe ambao umetolewa na Wizara ya Elimu mapema hii leo. In the face of the opening heavy rains, the Ministry of Education last week directed its field officers to submit data on basic education learning institutions countrywide to assist the government in assessing the readiness of the schools for the second term opening on Monday, April 29, 2024. Reports received at the Ministry of Education collaborated with the data from other relevant government agencies showed that the number of schools in various regions of the country have been adversely affected by the rains. The devastating effects of the rains in some of the schools is so severe that it will be imprudent to risk the lives of the learners and staff before watertight measures are put in place to ensure adequate safety of all affected school communities. Based on this assessment, the Ministry of Education has resolved to postpone the reopening of all the primary and secondary schools by 1 week to Monday, May 6, 2024. Na mtazamaji ni kwamba Wizara ya Elimu inasema kwamba kwa kipindi hiki cha wiki moja, serikali itakuwa inashirikisha washikadau wote kwenye sekta ya elimu kutafuta njia ambazo zitaweza kusaidia ili ifikapo Mei 6 wanafunzi wawe wamerejea shuleni na wawe kwenye hali nzuri ya kuripoti shuleni. Hii ni Kangwana Media, mimi naitwa Charles Kangwana, endelea kuwa ndani ya Kangwana Media, tutakuwa na kuarifu mengi zaidi yanayojiri. Kangwana Media, home of talents.